tuliopo ndani ya ukumbi, hebu tupige makofi mengi na vigelegele. Familia ya Barhadusi kinakashiririka wakati tunasubiri starter wako pale mlangoni. Ni washawishi tusimame juu sasa tuweze kukaribisha familia ya Barhadusi. Tusimameni juu sasa, si ndio? Asante. Familia ya Barhadusi, tusiendelee kusogea mbele sasa. Nakukaribisha wazazi wangu wapendwa, ima wako wale vijana waliojipanga vizuri ambao kimsingi hawalazimishi riski na hawawezi kukuacha ukajijuta kuja kwenye tafrija hii ya Mr. and Mrs. Hellman Kashiririka. Niombe sasa vijana wangu kwa kazi mliojipanga, karibuni sana, si ndio? Tuleta basi. Kurudia na kurudia kinoo, best man, best lady wa Barhadusi wetu, karibuni sana Mr. and Mrs. Tazent Kiamba. Studio. Hasa hata ukimuuliza kila labda ugali na nyama ya kuku, hawezi kujisifia. Ukimuuliza kuliachi, hawezi kusema labda ugali na kuku, usikia tu ndigwa na lilende. Makofi mengi sana kina chizini. Na hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kujuta kwenda kuposa kwa wagogo, hasa ukoo wa kina Chizingwa. Hebu mjipigie makofi mengi sana. Niombe sasa familia ya Barhadusi wetu mzuri, tusimameni juu sasa namna hivi tayari kwa ajili ya kumpokea. Lakini unaweza kumsifia tu, hongera kwa kupendeza, hakika umenoga. Hata kama mume wa mtu, wewe msifie tu. Ukiona bado hajatabasamu vizuri, mwambie hunizidi mimi. Hebu tupige makofi na vigelegele vingi sana. Naupenda na watu wa kanisani, wafanyabiashara na watumishi. Karibuni sana ndani ya ukumbi, studio. Jamani, menoga janoga, hiyo ni trailer tu. Hapo vipi? Wapigie ni makofi na vigelegele tuwashangilie. Bwana harusi, kijana handsome, kijana ambaye afya yake hajatetereka, unajua kabisa kama sio mtumishi wa serikali basi atakuwa mtumishi wa mashirika binafsi. Lakini pia kutokana na afya yake unajua kabisa amepata mke ambaye kimsingi ni chaguo la Mungu. Maandiko yanasema nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka babake, lakini mke mwema na mwenye busara kama huyo anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Mshangilieni Bwana kwa makofi na vigelegele. Wanaume wote, tumie fursa hii kuwasalimia na kumtambulisha mume wa mke wako mzuri. Karibu sana. Jennifer Matei Chizinga huyo hapa. Hello. Pigeni vigelegele kwa Jennifer. Mr. Hellman Richard Kashiririka. Hiki ya lakini ya jingi. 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 Tosi mara moja, na tukisha tosi tutapiga kelele hongereni Barhadusi. Shika kinywa chako sasa. Nikisema pasha pasha pasha, 1, 2, 3, mtasema hongereni Barhadusi na kuanza kuja kutosi, na nitafurahi kama meza ya mbele tutaanza kwenda kutosi kwa kina Kashiririka. Ninaanza ya kwanza sasa, twende pasha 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 pasha, 1, 2, 3, shikia. Kwa niaba ya familia naomba niseme maneno mengi, lakini niseme neno kwa ufupi kwamba kilichotuleta hapa ni kumkaribisha na kumpokea Jennifer.
Mzee ameongea vizuri, unajua kabisa ni msomi, amesoma shule za mission, na kama pengine anapokaa hapako karibu na kanisa, labda basi itakuwa karibu na msikiti. Pigieni makofi mengi sana. Anampa haki makofi mengi na vigelegele.